Klabu ya Tusker FC itaazimia kuchukua uongozi wa jedwali la ligi kuu nchini iwapo itavuna ushindi dhidi ya Ulinzi Stars siku ya Jumamosi ugani Afraha, kaunti ya Nakuru, kuanzia majira ya saa 9 alasiri. Vijana hao wa kocha Robert Matano wanashikilia nafasi ya pili kwa alama 13. Katika ratiba zingine, Soli Sugar waliokosa kuhudhuria mechi mbili za awali kutokana na ukosefu wa fedha itaialika Kisumu All Stars kuanzia saa 6 mchana ugani Green Stadium Awendo. Wanasukari wa Chemil wameratibiwa kucheza dhidi ya Kakamega Homeboys saa 9 ugani Chemil. KCB iwe mwenyeji wake Zuke ilicho ugani Kenyatta kuanzia saa 9, na Nzoia Sugar waalike Kariobangi Sharks ugani Sudi kuanzia saa 9 alasiri. Mechi hizo zitaendelea siku ya Jumapili. Jason Sagini, TV47, viwanjani.